lazima ukubali situation yako ambayo ulio ndani. Lazima ukubali mimi nimetenda maovu. Mimi ni mwenye dhambi, lazima ukubali. Lakini kama haukubali wewe ni mwenye dhambi, utakombolewa vipi? Utakombolewa vipi? Watu ni wengi wako makanisani, hawajawahi kombolewa. Wanasema tu kwa sababu naenda kanisa, mimi nafikiri mimi ni mtu mzuri. Nafikiri ya kwamba pastor aliniambia wewe ni mtu mzuri unatoa sadaka. Na nafikiri ya kwamba kutoa kwake sadaka kunampeleka mbinguni. Lakini uweze na ufalme wa Mungu kupitia njia za Mungu. Lazima wewe mwenyewe ukombolewe. Utakuwa kama wale wanawali watano wapumbavu, waliketi wakingoja bwana harusi, lakini hawajajipanga. Hawajui kuwa hakuangojewi tu. Lazima uwe na kombozi ndani yako. Lazima uokoke ndani yako ndivyo uweze kumuona. Ndugu zangu, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Na ukishakubali, jambo la pili, lazima usikie habari njema. Habari njema ni kujua ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Lazima ujue ya kwamba kuna habari njema, kwa sababu kulikuwa na habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni habari mbaya, ya kwamba sote tunastahili kufa. Lakini habari njema, habari nzuri, injili ni ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu yako. Sio lazima ukufe kwa sababu ya dhambi zako. Kunaye mwingine aliyefanya hivyo. Kama utamwamini, utapokea bure. Utapokea bure. Hakuuzii uzima wa milele. Hakuuzii hata kitu kidogo. Anakupatia bure. Maandiko yanasema bure tulipewa na bure tupeane. Tunakuja hapa kukuletea ukombozi wa Mungu bure, vile alivyotupa sisi bure. Alitukomboa bure bila kutoa chochote, bila kulipa hata ndururu. Na yeye alitukomboa bure ili tuweze kuambia wengine wakombolewe bure. Na ukishasikia habari njema, lazima uelewe. Kuna watu hawajawahi elewa ni kwa nini ni Yesu. Ni kwa nini watu wanahubiri Yesu lakini hawahubiri Musa, lakini hawahubiri Elia, hawahubiri Danieli, hawahubiri mtu mwingine yoyote, wanahubiri Yesu peke yake. Kwa nini ni Yesu? Watu wanasema Yesu alitoka kwa Mungu kama mtume. Ni kweli, lakini ni yeye peke yake alikuwa mtume wa kipekee. Mtume ambaye alikufa na akafufuka. Hakuna mtume yoyote mwingine aliwahi kufufuka kwa historia ya dunia. Hakuna yoyote. Wale wengine walikufa, mifupa yao bado unaweza ipata. Lakini Yesu Kristo ndiye mtume peke yake wa Mungu, aliyekuja ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi za mwanadamu, na akazikwa, na leo hii amefufuka. Hakuna mwingine ambaye hajawahi tenda dhambi yoyote. Yesu aliishi miaka 33 lakini hajawahi tenda dhambi hata moja. Hakuna kitu hata kimoja unaweza sema Yesu alifanya. Hajawahi danganya mtu yoyote. Hajawahi lala na mwanamke wa watu. Hajawahi fanya nini, ilhali alikuja kutukomboa. Huyo peke yake ndio alikuwa na nguvu ya kutupatia uzima. Wale wengine wote hawakuwa na nguvu, walilemewa na kazi. Ndivyo Mungu akasema, wacha ni mtume mwanangu aje hapa ulimwenguni akomboe wanadamu. Na hiyo ndio reason Yesu Kristo, ni yeye peke yake anaweza kutukomboa. Na baada ya kuelewa, lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Lazima uamini. Usipoamini hauwezi okoka. Lazima uamini. Maandiko yanasema ni kwa imani tunapokea uzima. Ni kwa imani tunapokea uzima. Kama hautaamini hauwezi kukombolewa. Maandiko yanasema lazima uamini ndivyo uweze kupata uzima wa milele. Lazima uamini, ndugu yangu, kutoka kwa moyo wako. Lazima uamini. Na baada ya kuamini, unakiri kwa mdomo wako
Unamwambia Yesu nimekubali, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unampatia kipaumbele kwa maisha yako. Unamwambia leo Mungu nimekubali, leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii chukua fursa, chukua usukani wa maisha yangu. Nimekukiri leo kama wewe ndio Bwana wangu. Ni kama vile mwanamke akiolewa, lazima akiri aseme huyu ndio Bwana wangu. Huyu ndio Bwana yangu. Huyu ndio anaongoza familia yangu. Sasa wewe ukikombolewa, lazima ukiri Yesu, mwambie wewe ndio Bwana wangu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na basi utakuwa kiumbe kipya. Utakuwa kiumbe kipya. So vipengele ni vitano vile nimesema. Ya kwanza, cha kwanza ndivyo uweze kukombolewa, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Ukubali situation yako ya dhambi. Ya pili, lazima usikie habari njema jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Na jambo la tatu, lazima uelewe kwa nini Yesu Kristo ndiye peke yake alikuja kutukomboa na ni kwa nini yeye ndiye alikuwa na nguvu za kutuokoa. Na jambo la nne, lazima uamini ya kwamba ni Yesu na yeye yale aliyosema ni ya kweli. Na la tano, lazima ukiri kwa mdomo wako ya kwamba Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu zangu, this is very important. Na ukikubali, utakuwa kiumbe kipya. Na popote ulipo, ningependa kukuambia kama umesikia hii habari njema na ungependa kumkubali Kristo, kumwambia leo Yesu, nataka uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ningependa mahali ulipo, kama unasikia sauti yangu, uweze kukiri na uweze kumkubalia Kristo, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Aijuaye kesho ni Mungu. Leo ndio ile siku unapumua na uhai, unaweza ukasikia. Leo hii ndio siku yako ya kukombolewa. Popote ulipo, kama unasikia sauti yangu na umekubali ya kwamba Yesu ndiye Bwana na ungependa kumkiri kwa mdomo wako, basi ningependa mahali umeketi, umesimama, ama mahali unafanya kazi, tuweze kukiri pamoja. Kama unasikia sauti yangu, tuweze kukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Inamisha kichwa chako, sema: Mungu Baba, naja mbele zako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia ulikufa na ukazikwa na ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu, na ukaja hapa ulimwenguni kulingana na maandiko. Ewe Yesu Kristo, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ewe Yesu, hii leo nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemkataa Shetani na nimemkubali Kristo. Nipe Roho wako Mtakatifu aweze kuishi nami milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu. Amen. Ndugu zangu, dada zangu, popote ulipo, kama umemkubali Yesu Kristo, wewe umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Kumbuka ya kwamba kukombolewa ni kuingia kwa uhusiano. Umeingia kwa mahusiano baina yako na Mungu. Na kwa kila relationship ama mahusiano, lazima pawe na mazungumzo. Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko. Ukitaka kujua Mungu anasemaje, fungua Biblia yako na uweze kusoma. Na ukitaka kuzungumza na Mungu, zungumza naye kwa kupitia maombi. Na basi Mungu kila siku atazidi kukujaza na kukuinua na kukusaidia. Na maombi sio kupiga mayowe, maombi sio kupiga makelele, bali maombi ni kumwambia, kuzungumza kama vile nazungumza na nyinyi. Nikuongea kwa mdomo wako yale yaliyo kwa moyo wako. Hata kama ni mambo mawili, zungumza na Mungu kila siku. Muombe na umwambie Mungu yale yaliyo kwa moyo wako.
Nashukuru sana Mungu awe na nyinyi, na mzidi kumpenda na mzidi kumtumainia, na Mungu atazidi kuwabariki. Yesu anakuja hivi karibuni, na yuko karibu sana tena sana. Lazima watu wamjue. Hapa na vijikaratasi ambazo ni za bure tafadhali. Moja zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni za bure. Nenda kaubirie mwingine nyumbani aweze kujua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri. Yuaje juu yetu mawinguni kutuleta Jerusalem.